Namna katika makala ya chess ni kwamba makala ya 31 ya mashindano ya chess ya Kenya Open yaliingia siku ya 4 leo jioni Nairobi, ambapo raundi ya 7 na 8 zilichezwa. Makala ya mwaka huu yamewavutia wachezaji 374 kutoka mataifa 19. Baada ya raundi 6 za mwanzo za mashindano ya chess ya Kenya Open, ambapo wachezaji wenye hadhi ya Grandmaster walikutana, Timur Gareyev aliyepigiwa upato kutoa ubingwa aliongoza kwa kujipatia alama kamili baada ya kumshinda Pavel Pankratov wa Urusi kwenye mechi baina ya wachezaji wawili wa Misri. Grandmaster Fozi Adham alimzidi maarifa Grandmaster Hesham Abdul Rahman, huku mchezaji mwenye umri wa miaka 17 mwenye hadhi ya International Master Samat Aditi akitoka sare na Grandmaster Eltaj Safali. Kwenye upande wa kinadada, GM Josephine Heinemann wa Ujerumani anaongoza kwa alama kamili sawa na GM Shahenda Wafa wa Misri. Mchezaji mwenye umri wa miaka 20 Banel Mahango mwenye hadhi ya FIDE Master kutoka Mpumalanga, Afrika Kusini, alimshinda Andrew Kayonde wa Zambia. Mwaka 2018 Mahango alitoa nishani ya shaba kwenye mashindano ya bara Afrika kwa chipukizi, kitengo cha wachezaji wasiozidi umri wa miaka 16, huko Kisumu na kutuzwa hadhi ya candidate master. Kwenye upande wa kinadada, Masi Ingado mwenye umri wa miaka 19 alitoka sare na Gloria Jumba aliyeshiriki kwenye mashindano ya Olimpiki mara 6, na yeye Nicole Albright akamzidi maarifa bingwa mashindano ya dunia mwaka 2021 Madelta Glenda. Masi alitoa nishani ya dhahabu kwenye mashindano baina ya shule za bara Afrika mwaka 2021, kitengo cha wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. One of the aim of this tournament was to cage our progress as a federation. We have met in terms of quality, and when I see players getting very good scores against international grandmasters, international masters, it really gives me joy, because it means as a federation we are growing and we are now achieving a world-class status. Mashindano haya raundi 9 yatakamilika kesho.